tupigie makofi tafadhali wakija. Asanteni. Mheshimiwa Rais wa Kenya William Ruto, jukwaa kuu, viongozi wote, familia ya Kelvin Kiptum, familia ya riadha Kenya, viongozi na wageni mbalimbali waliotoka sehemu mbalimbali duniani. Kwa majina naitwa Gabriel Geay, nimetokea Tanzania. Ni mkimbiaji niliyepata wakati wa kukimbia na Kelvin Kiptum. Nilikimbia naye Valencia Marathon ambayo ilikuwa marathon yake ya kwanza. Siku mimi nilikuwa mshindi wa pili kwenye Valencia Marathon, yeye akishinda. Nilipata wakati wa kuwa naye karibu sana, akawa rafiki yangu sana. Tumekuja hapa binafsi kutoa pole kwa familia hii na kwa niaba ya wanariadha wote Tanzania. Ni msiba mkubwa ambao umetusikitisha na umetupa wakati mgumu sisi kama familia wakimbiaji kutoka Tanzania, na tumekuja kuungana pamoja na wakimbiaji wa hapa Kenya, familia na wananchi wote. Niseme tu kwamba ni msiba wetu sote. Tuendelee kumwombea huko aliko, aendelee kupumzika kwa amani. Na tunaendelea kutoa pole nyingi kwa familia. Waendelee kuwa na moyo wa subira kwa wakati huu mgumu waliokutana nao. Mungu awatangulie na tuendelee kushirikiana kwa pamoja. Asanteni sana.